Hey, watu wangu habari zenu. I hope mmeamka vyema leo. Kitu imenichekesha hapa. Wacha kwanza nicheke before I continue. I'm just taking this picture and si picture na shoot hii video tu hivi na simu. Una kitu inanishangaza hapa. Kuna watu wako na vituko tu, yani vituko, including my daughter. Patience. Yani, tuende mtu kwa ukweli ni waulize. Ni nani alisema Saturday ifike hivi haraka? Yeah? Sipendangi Saturday ifike haraka. Ake Mungu leo, mtu anataka kutushinda kwa nyumba. Ukifungulia TV, anataka yake stations zake. Ukienda kumnyang'anya remote, kwanza hiyo anatembea nayo akienda choo nayo akienda bafu nayo akitoka akienda bedroom kulala nayo akienda wapi nayo. Wherever she goes with the remote. Yani ataki ile mchezo ya kusema atuachie wasee tuwache, hata kama ndio ameenda shule kuanzia Monday hadi Friday na ni mtu anarudi. Wewe acha ujinga, ni nini mbaya na wewe? Uache mimi ni take video. Ndakuchapa. Unanielewa tu. Kama ukimwambia nilikuwa nasema nini? Toka hapa ndakuvunja mkono. Ndakuvunja mkono. Ukimwambia hata kama okay yes nilikuwa nasema nini ya? Hata kama ameenda from Monday to Friday shule, without watching ama nini, because mimi for sure akiwa anaenda shule arudi sikubalingi akae kwa TV. Shika vitabu vyako soma, yani soma, because you need to read. Unafaa tu usome, hata sisi wakati wetu tulisoma. Sasa mtoto anataka kutukalia hapa. Mtoto anataka kutukalia hapa, anataka kuchapa, unaniharibia video. Sijui ni nini namsumbua huyu, ndakugonga. Siniwache tu niseme ukweli, sini ukweli, kwani unafikiria nadanganya? Mimi nishailala na remote. Unalala na remote wewe, hadi unamuku kienda choo umeshika remote. Kwani you think I'm stupid? Ona mtoto, anafikiri mimi ni fala, sijui cha nasema. Deno ngoji unapiga kelele, itatokea kwa kamera. Yani hiyo sauti itatokea hapa. Itarekodiwa. So, yeye ako hivyo. Ananiudhi, ananiboa hadi. Ananiboa. Janiseme kama atizedi. Ananiboa. Unashangaa na mtoto. Kwani anashindana na watu wakubwa kwa nyumba? Amenikalia hapa. Lakini na mista kubalia nikalia hapa. Ndangangana amke. Na atoke. This is stupidity of high level. Inu jinga. Mia utanishtua. Utafanya venye unajisikia kwa hii nyumba. This is my house. Sawa. Peshi sawa. So saizi tumekuwa tuna watch vitu zingine hapa smart. Imagine, you can imagine. Atiju sasa kama sio simu yangu. Ako kwa TV. Kama si TV simu. Ndagonga. Nabora mshua watu wata complain. Iyo ntabia mba. I need your. I really need your advice. What do I do with this kind of kid? Tampeleka achapwe. Ndio sasa si ananisumbua. But anyway guys, hiyo ndo nimetaka tu niwaambie. Ndio sasa anashindwa kwani hata okay, sote tuko na watoto. Hata nyinyi wengine wenu uko si mko na watoi. Watoi wenu behave the same way my daughter is behaving. Atukimnyang'anya simu analia. Analia kabisa ile, yani analia. Literally crying. Yani adi unashindua na huyu. Has she been beaten? No. Kuna kitu amenyimwa? No. Unashindua huyu. Kwani what's up? Anyway guys. Huyu ndapambana tu na yeye venye tu nitaweza. I don't care. Kama ni kumpeleka rehabilitation center, I'll have to. Because mimi sitataka mtoto atiju sasa amekuwa kiasi, amekuwa sasa hizi she's 7 years. She thinks she can do whatever she likes. In my house. Wewe nyako. Bila chwadi.
Anyway, sawa, aina shida. Mi nitakuchapa tu. No problem. Unaona mama Francis yake. Wone ndio yati ametoka. Cho, wewe unakimbia wapi? Kuja. Kuja hapo, nakimbia wapi? Kuja, utaonwa. Unafaa uonwe. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Unafaa kuonekana bu. Wewe unakata shuka, onyesha sura. Wewe ndio unataka kuleta kichwa ngumu hapa. Wewe ndio unataka kichwa ngumu hapa. Eh? Sasa unaingia hapa kwa wardrobe, eh? Wewe unajifuta kuingia kwa ingia nikufungie. Ingia hapa.